kuna muda tunakuwa tuna ndoto alafu tunajiweka kwenye gereza ambalo sisi wenyewe tunakuwa hatufahamu. Unakuwa una ndoto kubwa sana ambayo inakupelekea maisha unayokuwa unayaishi yanakuwa sio ambayo tunastahili kuishi tukiwa tunazifuatilia ndoto zetu. Unakuwa una kitu unataka kukiachieve, una lock in. Unasema hichi kitu nitakifanya kuanzia leo, nitafanya juu chini ili niweze kukifanikisha. Una lock in. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu kuna kitu kinakuja kinakuzuia. Unaachana nacho. Either utarudia kwenye kile kitu ambacho ulitaka kukiachieve au utapata kitu kingine. Ina maana uta give up kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Utafanya kingine. Utasema hichi ndio kitu ambacho nitakifanya na hichi ndio kitu ambacho kitabadilisha maisha yangu. Unafanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, kuna kitu kinatokea. Unaacha. Na kitu ambacho kinatokea ndio kitu ambacho kinatufanya tuwe kwenye gereza. Tunajifunga sisi wenyewe bila kujua. Kitu kinachosababisha yote hayo ni kuwaza outcome. Kitu ambacho kitatokea, kitu ambacho unakitaka kitokee kwenye kile kitu unachokifanya. Tunasahau kwamba kitachukua muda mrefu zaidi ya tunavyofikiria. Kitachukua muda mrefu sana zaidi ya sisi ambao tunafikiria. Kwa hiyo nataka nipate views wengi, hilo ni gereza. Nataka nijulikane, hilo ni gereza. Nataka kazi ninayoifanya iwe perfect 100%, hilo ni gereza ambayo tunaliwekea. Hiyo ni connection ambayo tunakuwa nayo sisi na vitu ambavyo vipo external, swala la pesa, lakini tunakuwa disconnected na vitu ambavyo vinakuwa inside us. Tunakuwa disconnected na vitu ambavyo vinakuwa ndani yetu. Unakuwa connected zaidi na pesa ambayo utaipata ukifanikisha hilo swala kuliko kuwa connected zaidi na vitu ambavyo utavifanya ili viweze kukusaidia kupata pesa. Unawaza kitu nimeshakifanya kimeshakuwa kigumu. Unaanza kuziwaza zile pesa. Je, nitaweza kuzipata hizi pesa? Tayari unakuwa kwenye gereza ambalo wewe haujui kama upo, lakini unakuwepo. Kitu kingine ambacho kinatufanya tufungwe na vitu vya nje, matokeo ya nje, ni kuwa disconnected. Unakuwa focus sana kwenye kitu ambacho unataka kukiachieve. Unasahau kwamba kuna muda ambao unatakiwa uwe na marafiki zako. Unasahau kwamba kuna muda ambao unatakiwa uenjoy life. Kuna maisha kwenye kuzipambania ndoto zetu na kuna maisha yanayotuzunguka nje na kupambania ndoto zetu ambayo yanatufanya tuwe na furaha. Tunataka tutumie 100% ya siku nzima kufanya kitu ambacho kitatufanikisha kutimiza ndoto zetu. Tunasahau kwamba tukipanga tu 40% ya kitu cha kufanya kinachotupelekea kwenye ndoto zetu, alafu tukakamilisha hizo 40% tukazikamilisha, tunakuwa tumefanya vitu 100% vinavyotupeleka kwenye ndoto zetu kwa hiyo siku. Nikiamua kwamba kuanzia saa 3 mpaka saa 6 nitatengeneza content, ikifika kuanzia saa 3 kweli mpaka saa 9 saa 6 nikitengeneza content, itimizi nimefanya 100% kwenye kitu nilichokipanga. Lakini nikisema kwamba I have to create content the whole day, rafiki yangu akinipigia simu anataka muda na mimi, inabidi nimkatie. Rafiki zangu wanaenda beach kucheza mpira, I have to lock in kutimiza ndoto zangu. Hilo ni gereza. Tunakuwa tunajifunga. Kuna vitu vingi tunakuwa tunavipoteza nje ya vitu tunavyokuwa tunavitaka. Mfano mzuri, nakupa mfano mzuri, ni mimi mwenyewe. Mimi maisha yangu yote ni ya sanaa. Yaani maisha yangu yote ni ya sanaa. Lakini tokea nikiwa darasa la kwanza mpaka la 7, tokea nilivyokuwa form 1 mpaka form 4 na form 5 mpaka form 6,
the way nimeenjoy maisha yangu ya sanaa ni tofauti na nilivyomaliza form 6 na kuendelea. Kwa sababu gani? Huku mwanzoni nilikuwa nafanya vitu kwa sababu nilikuwa napenda. Kipindi nipo shule ya msingi nilikuwa naandika nyimbo, nilikuwa nachora picha. Sikuwahi kuwaza hizi nyimbo zitakuja kunipa hela. Sijawahi kuwaza hizi picha nitauza. Nilichokuwa nawaza ni kwamba nimemchora Rick Ross vizuri, picha nimebandika kwenye ukuta, imeisha. Ndio kitu ambacho nilikuwa napenda process ambayo nilikuwa naifanya. Ninachokimaanisha ni kwamba tunakuwa kwenye gereza baada ya kutaka sana vitu ambavyo tunavifuta. Yaani vitu unajua mipango ndio inatufanya tuwe kwenye gereza. Kipindi kile nilikuwa na enjoy maisha yangu ya kuwa creative. Kwa sababu nilikuwa siwazi outcome. Sasa hivi kutokana nimekuwa, majukumu yanakuwa mengi, nahitaji kupata pesa, nahitaji kuinfluence watu, nahitaji watu wanione, waniongelee. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaniweka kwenye gereza, na sasa hivi I don't enjoy creating kama nilivyokuwa na enjoy zamani. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tufocus sana creators, mtu yote mwenye ndoto, tufocus sana na kuishi maisha ambayo yanakuwa engaged. Tuwe engaged na vitu tunavyovifanya kiasi cha kwamba tusiwaze outcome. Tupende vitu tunavyofanya zaidi ya outcome. Mara nyingi tunapata vitu vingi vyenye positive way kuliko outcome. Mimi nimeseti channel yangu kutokea mwezi wa kwanza. Nilikuwa nataka niongee tu, ni build confidence ya kuongea kwenye kamera kama ninavyofanya sasa hivi. Baada ya kubuild nikajua YouTube inaweza ikanipa hela. Swala la hela likaanza kuingia ndani. Nikaanza kuwa na stress. Kila muda naingia kuangalia analytics kama kuna video itafanya vizuri kuweza kupata. Kila muda masaa 24 kidogo tu naingia analytics, views wameongezeka wangapi, subscribers wangapi. Ina maana nilianza kama for fun, alafu kuna vitu vilivyokuja vikaniweka kwenye gereza. Kwa hiyo kuna muda nakuwa si enjoy, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipata. Sasa hivi hapa nimeongea sijui ni dakika ngapi sasa hivi. Mpaka sasa hivi nimeongea. Na hisi nimeongea straight, ni tofauti na video yangu ya kwanza niliongea. Nilikuwa na rekodi mara 15 kwa siku. Nachagua video moja ambayo at least, lakini sasa hivi nimeplace record mara moja tu mpaka sasa hivi naongea. It means hicho ni kitu ambacho nimekigain kwenye kitu ambacho nakifanya. Ni kikubwa zaidi ya pesa. Ni kikubwa zaidi ya kuwa viral. Ni kikubwa zaidi ya kuwa na viewers milioni. Ni kikubwa zaidi ya kuwa na subscribers milioni. Kwa hiyo jamani, tuwe na balance kwenye kupambania ndoto. Na je, tunaishi maisha mazuri kwenye ndoto tunazozipambania? Ndoto zetu zisitufanye tuwe gerezani. Ndoto yako isiwe gereza. Ni hayo tu kwa leo. I'm out. By the way, kama unavyoona t-shirt Daga 3 Positivity t-shirt is out. Kama umeipenda comment fire. Comment fire, comment fire, comment fire kama umependa t-shirt. Comment fire. I'm out.